Yani anasema mume wangu anisamehe, nilimnyanyasa sana. Ah, imekaa vizuri unajua hiyo eh? Ah, hiyo imekaa vizuri. Baba msamehe kabisa bwana. Zote nilimnyanyasa sana. Eh? Amenifurahisha jamaa huyu. Alikuwa analala chini, maana yake namwambia leo hulali na mimi, kaa chini pale. Sema tena eme. Endelea mtu wa Mungu, uko vizuri. Makofi jamani. Amlete baby jamani. Bonge la toto. Jamani, mambo hayo. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Namsogeza mbele zako. Afunikwe na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, natamka baraka na neema juu yake. Ulinzi wa kimungu uwe juu yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Makofi mengine kwa Bwana, haleluya.